Na mtazamaji, ikiwa ni Jumatano ya mwezi wa saba tarehe 24 mwaka ni 2024, kukufahamisha tu kwamba ikifika saa 7 kamili mchana huu wa leo, tunatarajia hotuba kutoka Ikulu, hotuba itakayotolewa na Rais Daktari William Samoei Ruto. Taarifa ni kwamba saa 7 mchana huu wa leo, Ikulu Nairobi, tunatarajia hotuba ya Rais Daktari William Samoei Ruto. Kwa hiyo muda ni saa 7 wala si saa 8, ndio taarifa ya uhakika. Na tutakuwa tuko hapa studioni, hivyo basi tutakufahamisha kile ambacho kitajiri katika hotuba hiyo. Lakini kabla kuja studioni, labda pengine katika kiwango cha runinga yangu tu, mwelekezi wangu anaweza kuonesha tu baadhi ya mambo ambavyo yanaendelea hapa Nairobi. Ukiangalia hao ni wanahabari ambao bado wako pamoja. Kumbuka mapema tu kama dakika chache zilizopita walikuwa wamefika katika afisi ya Inspector General wa polisi, ambapo wamemkuta, alikuwa anataka, wanaamini kwamba watamkuta kaimu Inspector General wa polisi, lakini mwisho wa kusha wamepokelewa, wakasoma malalamishi yao na wakaambiwa kwamba amepokelewa na atafanyiwa kazi, na kuhusiana na maswali ya wale ambao waliweza kuhangaishwa, kudhulumiwa ama kujeruhiwa wakati wanatekeleza majukumu yao ya wanahabari, wameambiwa kwamba uchunguzi unaendelea na ukatapokamilika basi kila kitu kitawekwa wazi. Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Nairobi, ikiwa ni sura ya mwanahabari, waeka tofauti zao zilizopo za ushindani katika vyombo vya habari, wanawakaja pamoja ili kulinda taaluma ya wanahabari. Ndio hali ilivyo kwa hivi sasa, ambapo ni katikati ya jiji la Nairobi, wakiwa wamekuja pamoja, mabango yako pale nasema kwamba tujaribu kulilinda hili jicho ambalo ndio tegemeo la taifa, lakini tukijaribu kulipofusha hili jicho haitakuwa vizuri zaidi, na mengi yatakuwa mabaya na mengi yatakosekana kuangaziwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwingineko na pia vile vile ukiangalia sehemu tofauti, hapa ni maeneo ya Nakuru, ambao pia vile vile maandamano ya wanahabari ya amani yanaendelea, ikiwa na wanahabari wamekuja kwa pamoja, wanasema kwamba huu wanahabari kwa kweli usiwe kama ambaye sasa hivi ni uadui wakati tunaangazia masuala yetu. Wengine wakaona kama ambaye wanahabari ni uhuni fulani. La hasha, tunaangazia tunachokiona na tunaongozwa na kanuni zetu. Tunajua ni wapi pa kusema hiki na wapi pa kutosema hiki, wapi pa kuonesha hiki na wapi pa kutoonesha hiki. Kwa hiyo tunajua kazi yetu na tunafanya kazi yetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Kwa hiyo tusiangaishwe, kutishwa na kutiwa hofu. Mwisho wa kwisha huu wanahabari utakuwa ni jina tu, na utakapokuwa ni jina basi mengi maovu yatafanyika nchini Kenya na yatapita tu bila haki kupatikana. Ni sehemu nyingi Mombasa pia vile vile, wapo ndugu zetu ambao wamejitokeza wakiangazia, wakisema kwamba haki za mwanahabari lazima zilindwe na watakubali ukandamizaji wa haki kwa mwanahabari yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka serikali ilijue hilo, vyombo vya usalama ilifahamu hilo na walifanyia kazi hilo. Tutaweza kuangalia zaidi, lakini kwanza kabisa tuje katika studio zetu. Kabla nimlete Thelma, alikuwa anazungumza kitu kwa kukatiza kidogo Lincoln. Kuna wale ambao wamekaa upande ule wa pili, kwa sababu tunaangalia wale ambao wamekaa upande wa wanahabari. Kuna wengine walikuwa upande wa pili, wanahoji ya kwamba wanahabari wanatumia uhuru wao vibaya. Huo uhuru ambao mnautaka, mnapokuwa mnapewa, mnautumia vibaya. Hawezi kawa sio, unalizungumzaje hilo? Hawezi kawa tumika vibaya, kwa sababu Rashid, ukiangalia matukio ya taifa la Kenya kwa majuma matano yaliyopita, kuanzia tarehe 18 mwezi Juni hadi sasa tunapozungumza, tangia wakati tulikuwa na maandamano barabarani, ukiangalia baadhi ya yale ambayo yalikuwa na lalamikiwa na wale vijana ambao tuwatambua kama Gen Z, ni utotifu wa sheria za nchi, utotifu wa katiba ya nchi, katiba ambayo tujivunia kuwa nayo tangia mwaka wa 2010. Na hii katiba ina miongoni mwa masuala mengine uwajibikaji, miongoni mwa masuala mengine matumizi mema ya pesa za umma, haki za binadamu, kwa mfano masuala kimfuko na kadhalika. Miongoni mwa yaliyomo katika hii katiba ambayo tuizungumzia ni uhuru wa vyombo vya habari, kifungu cha 34. Tuna uhuru wa kujieleza, tuna uhuru wa kukongamana, tuna uhuru wa yanayojiri sasa hivi ambao tumeonyesha pale barabarani. Unaelewa, hamna tofauti kati ya yale ambao
wale wanalalamikia kule na yale ambayo tumeyaweka hewani, sisi tutumia uhuru ule ule tunaohakikisha kwenye katiba kutekeleza majukumu. Lazima tuoneshe kila kitu. Lazima, kwa sababu mwananchi pia angependa kuona kile ambacho chaendelea. Kile ambacho hatuwezi kukionyesha ni kile ambacho mwenzangu hapa atakueleza kwamba tuna kanuni zetu za kikazi. Hivi kwamba iwapo kuna mtu ambaye amepigwa risasi, kwa mfano matukio ya tarehe 25 mwezi Juni pale katika bunge, kuna watu waliaga dunia pale, maafisa wa polisi walitumia silaha zao, wengine wakapigwa risasi. Hatukuonyesha miili ya watu, hatukuonyesha damu, hatukuonyesha mambo kama yale. Kwa sababu hizo ndio tunalindwa na kanuni ambazo ziwazi. Iwapo kutakuwa na malalamishi, kwa mfano kutoka mamlaka ya mawasiliano hapa nchini, kwamba mlikiuka kanuni za kikazi kwa kuonyesha picha ambazo ni mbaya, basi sasa pale tutafaa kuwajibika. Lakini kuonyesha matukio jinsi yalivyo barabarani, Mombasa, Nairobi, Kericho, Nyeri, wapi, makosa yako wapi? Hauwezi ukatulaumu kwa kuweza kuonyesha kile ambacho vijana wanalalamikia barabarani. Tunaweza tu kulaumiwa iwapo tutakiuka kanuni ambazo zimewekwa wazi. Na hisia zetu, kwamba tunapokuwa tunaendesha mijadala yetu, hisia zetu tuweze kujaribu kidogo kuweza kuzungumza nazo. Tusiwe na hisia zetu tunapandisha mori kama mbebe tuna tatizo na wale ambao tunaweza kuzungumzia. Tukikaa hapa tubebe jola wanahabari, kwamba hata kama mfano nina shida na Kennedy ambaye namzungumzia katika mada, lakini nijue kwamba ninapokuwa nazungumza ile hoja, nijue nina jola wanahabari ambao litanifanya nikajisahau na nikaenda moja kwa moja. Ni kama wanahabari hili joo wakati mwingine tunalivua. Tunalivua kwa kutojua ama tunalivua kwa kujua kimakusudi? Inategemea, lakini kila wakati lazima uwe na majibu ya busara. Hata unapokuwa unawasilisha malalamiko, busara lazima itawale katika kila mazingira. Lakini inakuwa vigumu kuwa ule mstari, lile daraja kwamba hapa sasa unakiuka, hapa sasa umeshavua joho, sasa unaanza kuenda uchi. Na unajisahau wewe ni mwandishi wa habari. Hutokea. Kwa sababu gani? Mwandishi naye ni binadamu wa kawaida, anahisia kama mtu yeyote yule, anakasirika, anaumia, anachoka, na inafika wakati inabidi uyaseme yalivyo. Kwa sababu gani? Ukishasema yalivyo ndio mabadiliko yataonekana. Na yale mabadiliko yakipatikana, yanaanza na wewe mwandishi kwanza, maana wewe ndio unayewasilisha ule ujumbe kwa watazamaji, kwa wamiliki, kwa serikali. Kwa hivyo mwandishi ni kiungo muhimu sana katika jamii. Mwandishi sio adui. Adui ni uhalifu tu. Na unachozungumza, kwa sababu pia kuna mwanahabari wakati mwingine anapandisha hisia kwa kuyazungumza mazuri, wa yule si mwanahabari mbaya. Lakini mwanahabari akipitisha hisia kwa kutaka kuweza kuona mabadiliko, anaonekana ni mwanahabari mbaya. Sijui kama ndio sababu kuna wanahabari ambao wakati pengine unazungumzia mradi wa Lincoln na nikiweka hisia kwamba Lincoln ufanya mzuri, alikuwa hivi na hivi, Lincoln atanisifia kwa sababu wakati pale nazungumza. Lakini sema Lincoln alikosea hivi na hivi, Lincoln anasema kwamba Rashidi amesahau kazi yake. Kwa hiyo nafikiri kwamba kinachohitajika ni wale wanaozungumziwa wawajibike katika majukumu yao. Haitafika wakati wawe na wasiwasi na kazi ya mwanahabari. Kabisa. Na pia pengine sasa hivi ni kwa sababu kuna mazingira maandamano ambayo yameendelea sasa wiki kadhaa, kwa hivyo kila mtu kidogo ana wasiwasi, mshike mshike, hisia zimepandishwa kila mahali. Lakini kwa kawaida mwandishi huandika taarifa ambazo zinapaswa kuleta mabadiliko. Pengine wakati mwingine watu wanaona ile taarifa haijaleta mabadiliko, lakini ukweli ni kwamba kila anapoandika kila taarifa inaweza kuwa ni mradi wa serikali, lakini umefika pale ukawa hauna maana, bado mwandishi atalisema lile. Lakini pale yale makali yake hayasikiki kwa sababu labda kukuwa na maandamano. Lakini ile taarifa ukiiandika na ukisema paka yatokee maandamano, hisia zinakuwa za kupindukia. Hapo sasa ndo mwandishi anaanza kuwa adui. Lakini yakiwa mazuri haonekani. Seme kitu Thelma ndivyo anavyoweka bayana tu, anasema yakiwa mazuri mwanahabari mzuri, lakini ikiwa yamemgusa yule ambaye anazungumziwa wanahabari atakuwa anoteshwa kidole cha lawama. Lakini ukweli ni kwamba nguzo ya wanahabari imezalisha matunda sana kwa wale ambao wako serikalini kwa sasa. Sio tu kwa sababu ya ubinafsi, kuangazia jinsi mambo yalivyo. Kuna kitu kimoja ambacho Kennedy nitakuuliza, ambalo mimi niko upande huu wa pili, ya kwamba leo umeangazia maandamano yalikuwa kwa yametoka hapa
paka nje tu hapo Maalim Juma Road. Wanahabari wote wameangazia. Yamepata kupokelewa kwa hisia tofauti. Kesho kutu watatoka kutoka hapo Maalim Juma Road yasonge kwa karibu na geti ya Ikulu. Maana kwa sababu yamepata hisia na alikadhalika. Kuna mtu anaoji kwamba kama usiyaangazia jana, labda kesho asingefika Ikulu. Yangeishia hapa hapo. Ndio kuna ile hoja ya kwamba wakati yanaangaziwa kikamilifu moja kwa moja na wanahabari, yanazidi kushika kasi ya maandamano. Yanazidi kuungwa mkono na watu wengi zaidi. Lakini kina Kennedy kama hata kuangazia kwa moja kwa moja, uwezekano ya kufifia ya maandamano ni mkubwa zaidi kuliko wakati yanaangaziwa moja kwa moja. Ni kweli, kwa sababu kwa kizungu anasema kwamba hit the irons while still hot. Huo ukasi ndio unazalisha matunda. Kwamba mimi naamini kwamba sidhani kwamba kunafaa kuwa na maelekezo au maelezo zaidi ya kutofanya jambo fulani wakati ulikuwa umezoea kufanya jambo hilo. Kwamba iwapo tulikuwa na urahisi wa kuonesha mambo haya mbashara, sidhani kwamba kuna stahili kuwapo na shinikizo la kulemaza watu wasionyeshe mbashara. Najua wakati mwingine kuna kuwapo na mwingiliano wa maslahi ya kibiashara na tulivyosema wamiliki wa vyombo vya habari. Lakini ninachoamini kwamba iwapo jukumu letu ni kuutaarifu umma na kujua yale yanayoendelea moja kwa moja, inakuwa rahisi hata kwa watawala kufahamu kwamba Wakenya wanahitaji kitu fulani. Lakini iwapo hatuwezi kuzingatia hayo, inakuwa vigumu sana kwamba kinachozungumziwa kuwapo na utekelezaji wa kile kinachozungumziwa. Kwa mfano nitoe kwamba isingekuwa ni haya ni vyombo vya habari vinavyopeperusha masuala yanayoibuliwa na vijana wa kizazi kipya kupitia maandamano haya, sidhani iwapo serikali ingejitokeza na ikasema kwamba tumewasikia na tumefanya hivi. Huo msukumo ambao umekuwapo vyombo vya habari kuendelea kutoa sauti, kuupa umma nafasi ya kutoa sauti ya yale ambayo hawaridhiki nayo kwa utendakazi wa serikali, ndio yameifanya serikali kujitokeza na kusema kwamba tumeondoa mswada wa fedha mwaka 2024, tumevunja baraza la mawaziri na tumeondoa bajeti za afisi ambazo haziko kwenye katiba. Lakini iwapo hilo halingeweza kufanyika, ingekuwa vigumu hata serikali nayo kusema kwamba tumeusikiza umma au tumesikiza vijana wa kizazi kipya kupitia maandamano hayo. Naam, bila shaka nafikiri naeleza kile ninasema kwamba pia wewe unaamini kwamba yale machache ambayo yameweza kupatikana katika yale matakwa mengi pia wanahabari wa si kwamba wamechangia, lakini kwa kuyaangazia ndio jawabu limeweza kupatikana. Na mtakuza swali moja, Dina, manake ni changamoto kwa hivi sasa. Kwa kweli kama nyinyi ambao mnaangalia uhuru wa wanahabari, kwa kile ambacho kimefanyika jana, endapo kitatokea kesho na kesho kuto kwamba tutulize bodi, tusionyeshe mbashara, lakini tusubiri baadaye katika taarifa zetu za usiku wananchi wajue kilichofanyika, ndio njia sahihi kwa majukumu yako? Tuache mambo ambayo amezungumza Kennedy ya kwamba kuna wakati mwingine mwingiliano wa kibiashara, tuizungumze kitaaluma. Hii mambo ya kibiashara tuyaweke pembeni, kitaaluma ndio sahihi. Yale ambayo yametendeka jana naweza kuyataja kama self censorship. Yaani umefanya jambo na labda ningependa kujua kama kama tumesonga nyuma kama wanahabari kutuonyesha haya maneno. Ndio nauliza, tunafanya hayo kwa sababu tumeogopa? Ama tunafanya hayo kwa sababu tunaamini kwamba kuna zile sheria zetu ambazo zinaturuhusu kufanya hivyo? Kwa sababu mimi najua kwamba wanahabari wako na capacity ya kuangalia kile ambacho wanafanya. Kwa mfano, ukiangalia katika masuala ya usalama wa nchi, kwa mfano, sheria inasema kwamba kuna vitu huwezi kuvionyesha kwa sababu zitahadharisha usalama wa nchi. Na wanahabari mara kwa mara huwa wanajiangalia, ndio maana tuko na wahariri katika vyombo vya habari kuangalia kama mambo mengi yanaweza kupeperushwa pale nje. Na kitu moja mwananchi labda anafaa ajue, na labda serikali na yule ambaye hajui vile media wanafanya kazi, ni kwamba kabla habari zozote ziwekwe pale nje, kuna kazi mingi ambayo huwa inafanyika. Vile ambavyo Lincoln anasema, kuna habari zingine huwa wanahabari wanajua, wanahabari wanajua, lakini hawawezi kuziweka pale nje.
cha muhimu zaidi katika kazi ya mwanahabari ni maslahi ya umma, yani public interest. Jambo linaweza kuwa linakuudhi wewe kama serikali, linaweza kuwa linakuudhi wewe kama kama Rashid, kwa sababu tumesema mambo ya hisia pia huja ndani. Lakini katika ile kazi yako unaletaje maslahi ya umma katika ile kazi, kwa sababu hilo tu ndio jukumu uko nalo. Hisia kando, umefurahishwa haujafurahishwa, lakini public interest inajitokezaje katika hii habari tunafanya? Hivyo ni kusema sisi wenyewe wanahabari tunaongea, vyombo vya usalama zinaongea, serikali inaongea, wapi mwananchi? Kwa sababu kazi yetu inafaa kuwa ni kumfanyia mwananchi public interest. Nataka kusema jambo lingine ni kwamba kumekuwa na tafiti nyingi, utafiti mwaka huu, miaka kwa miaka tuseme kama tano iliyopita, utafiti umefanywa na vyombo vya shirika la vyombo vya habari, yani MCK. Kuna zile asasi za kijamii zimefanya utafiti na kila mwaka inajitokeza kwamba vyombo vya habari are the most trusted, is the most trusted institution. Yaweza kuwa kwamba tumekuwa tukibohadaa wa Kenya hiyo miaka yote. Shikilia hapo, tutakuja tupate jawabu. Anasema kwamba ndio vyombo ambavyo vinaaminiwa kwa 100% hapa nchini Kenya. Basi je, uaminifu aweze kuja endapo ingekuwa vinafanya mambo hovyo hovyo tu na kufanya vitu ambavyo havieleweki? Lakini tuende kwa Kevin Sasiba kwanza, atufahamishe Nakuru wanahabari wanasemaje. Asanti sana Rashid Abdalla, uliyosema ni hakika kwamba kile ambacho kinaendelea ni sasa hivi tuko katika kaunti ya Nakuru, tukiwa katika ofisi za commissioner county hii ya Nakuru, bana Loyford Kibara, ambapo wanahabari wamekuwa kishiriki maandamano tangu mwendo wa saa 4 ile kutoa sauti yao na kusema kuwa ni wakati ambapo watakuja pamoja au tutakuja pamoja na kutoa kusema kuwa hatutanyamaza na hatutanyamazishwa, kwa sababu pengine vitisho ambavyo vimekuwa vikiendelea na hujuma ambayo imekuwa ikiendelea kwa wanahabari kote nchini. Lakini kinachoendelea ni kwamba hapa tulipo ni katika ofisi za commissioner county hii ya Nakuru, Loyford Kibara, ambao tunamsubiria kwamba kufikia wakati wote tokea sasa hivi atakuwa mwenye kutoka na pengine kuchukua nyaraka kutoka kwetu, ili ambao ujumbe tulionao kwake, majukumu au mambo ambayo tunataka atekeleze, au waoka kitengo cha usalama hakikishe kwamba wanahabari hawaja pengine kujumiwa. Kumbuke kwamba wiki jana siku ya Jumanne kulikuwa na maandamano yalipokuwa kiendelea, kulikuwa na hali ya mwenzetu wa kutoka kituo cha Kameme TV kwa jina Njwanjeri Kariuki Keith, aliyepigwa risasi tatu na wa maafisa wa usalama wakati wa maandamano, kitu swali ambalo lilichangia maandamano hayo. Keith alikaa hospitalini tangu siku hiyo ya Jumatano hadi siku ya Ijumaa alipoondolewa katika hospitali na kuelekea nyumbani anapoendelea kupokea matibabu, kupata nafuu katika akiwa nyumbani. Hii leo niseme tu kwamba ni maandamano ambayo yanaendelea, ni maandamano ambayo yalianza mwendo wa saa 4 katika kaunti ya Nakuru, wanahabari wakiwa hapa wote na kuhakikisha kwamba sauti yao imesikika. Tunasubiria kuona iwapo commissioner county bwana Loyford Kibara atatoka na kusikia kilio cha wanahabari. Ni swala tu ambalo nazidi kufuatilia kuhakikisha kwamba pengine zile haki za wanahabari zimefuatiliwa, na pengine tu kuhakikisha kwamba kila mtu amepata nafasi ya kufanya kazi kwa mazingira yanayofaa. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumziko, na tukirudi mwenzangu Rashid atakuwa mwenye kuendeleza mazungumzo haya. Mimi ni Evans Asiba, twende mapumziko.